lakini ili benki waweze kufanya monitoring ya fedha zao na ili na wao wapate faida, serikali waweze kuwapa kitalu ya kufugia, wafuge ng'ombe zao sehemu moja, kuliko huu utaratibu wa kila mtu kufuga nyumbani kwake, kwa sababu ng'ombe wanaweza wakaugua wa jirani ikawafekti wa mwenzake na wakaambukizana magonjwa. Lakini tukitafuta kitalu tukawapa eneo hata kama ni hekta 300, wakaenda wakafuga pale, watapata matokeo na watakuwa na usalama wa mifugo yao. Hatutamani mradi huu wa kopa ng'ombe lipa maziwa kesho iwe mzigo wa kuwapa wafugaji wetu pressure, sukari na kuanguka kwa sababu hawajalisha vizuri na benki unaanza kutukamata. Tunataka tutengeneze mazingira rafiki na serikali ina uwezo huo. Kuna watu, Mheshimiwa Waziri, wamechukua vitalu vyetu, wanawakodisha watu kienyeji huko mtaani. Tutafute vitalu tuwape hawa kitalu karibu na ranch na kiwanda, wafuge waweze kupeleka maziwa na tuone tija na waweze kuzalisha chakula. Tutakuwa tumewasaidia na watakuwa mfano mkubwa sana. Jambo la pili, tuna tatizo la magonjwa kwenye nchi yetu. Na tatizo kubwa linasababishwa na magonjwa ni kwa sababu wa wafugaji hawaogeshi ng'ombe. Na kwa sababu hawaogeshi ng'ombe, magonjwa yamekuwa yakisambaa sana. Nimeona watu wa TDB hapa. Mkiwezekana mtuanzishie mradi wa sprayless. Zimekuwa bei rahisi siku hizi. Ili kwa hawa wafugaji wengi walioko kwenye vitalu, benki wawezeshe kuwa na sprayless ili kuwa na uhakika wa uogeshaji ili kupata mifugo iliyo bora ambayo free from diseases. Sasa hilo mnaweza mkalichukua kama challenge na mkatusaidia kwamba angalau wale ambao tayari wana mahali rasmi ya kufugaji pawepo na hiyo special service ya sprayless ili kudhibiti magonjwa, kwa sababu magonjwa yanaambukizana. Kama wewe ukiogesha huyu asipoogesha, bado wale magonjwa hatuwezi kufanya control, hasa kwa wale walioko kwenye vitalu. La kwanza ni kitalu cha kufugia. Vitalu hagawi waziri, isipokuwa wanaogawa vitalu wako chini ya waziri. Naomba mnielewe hivyo. Kwa hiyo hapa siwezi kugawa vitalu, lakini ujumbe wenu utafika kwa wale wanaogawa vitalu. Mmeomba kitalu angalau chenye hekta 300. Ujumbe huo utafika kwa mamlaka ya ranchi za taifa pamoja na bodi ili waangalie uwezekano wa kutekeleza maombi yenu, na kwa sababu mmetoa ujumbe huo kwa msimamizi wa wagawa vitalu, mimi nitafikisha ujumbe ili wasikilize maombi yenu. Jambo lingine umelisema zito, muhimu, swala la afya ya wanyama, na kwa maana hiyo hapa tunazungumzia ng'ombe. Sasa hili jambo nimelijadili sana hapa tukiwa Maruku na tukiwa Nshamba. Nimeainisha mambo 5 ambayo nyote katika mjadala mmeainisha kwa namna mbalimbali na kwa lugha mbalimbali, kwamba ili ufuge kisasa, kibiashara na kwa tija, mambo 5 ya msingi yanabidi ya kuongoze. La kwanza sio kwa umuhimu, lakini tu ni kwa ujumla wake. Nikianza na hili aliyosema ni afya ya wanyama unaowafuga, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe kondoo, iwe nguruwe, iwe kuku. Mfugo wowote unaofuga lazima kuzingatia afya ya mfugo unaofuga. Sasa afya inapatikana kwa njia nyingi. Kwa ng'ombe ni kuogesha, lakini chanjo ni sehemu ya afya. Madawa ni sehemu ya afya. Nilipokuwa Nshamba pale, wameomba na mimi nimewaelewa kwamba kwa namna wanavyokwenda kama ushirika wanatakiwa ama wawe na duka la dawa za mifugo karibu au wenyewe wawe na duka hilo.
Wanachokimaanisha ni hicho hicho, kwamba lazima wakati wote wanyama wale wapate afya ili waweze kuwa wanyama bora. Kwa hiyo hatua ya kwanza muhimu hiyo hapo ya magonjwa. Lakini hudhibiti magonjwa bila kutoa huduma ya ugani. Na hapa niwapongeze wale walioko kwenye huduma ya ugani kwenye ngazi ya halmashauri na ngazi ya wizara. Mnafanya kazi nzuri, ongezeeni bidii. Sitaki kuwasema tena watu wa uvuvi, nimewasema sana, nataka niwaspe, sitaki kuwasema. Lakini kwa ukweli watu wa mifugo wale wanaotoa huduma ya ugani wanafanya huduma nzuri zaidi kuliko huduma inayotolewa na maafisa uvuvi. Maafisa uvuvi mliko huko, mpate leo ni siku yenu ya kuwasema.